Hatuongei na mtu. Anachouliza wewe. Anachouliza wewe. Hatuongei na maiti ni sasa hivi. Siwezi kuongea na maiti mimi. Mimi baba mmoja amekwambiaje? Tuzungumze kimpira. Mimi angeniambia sema bana, jana uliona nini? Sawa. Kama mimi nilivyozungumza. Jana nyinyi mmeona? Mchezaji gani? Niambie mchezaji gani ambaye amepiga. Beka bana kama za kwanza. Aibu. Hawana hela. Anakwenda kuzungumza masuala ya mwalimu wetu ambaye wakati kuna maneno mengi. Hebu muulize kwa ajibu. Swali ni kweli uongo? Sikiliza.